Hii shida ya piano ni nini? Kuna kisi ngine asitumiki. Oh, kisi asitumiki. Na kutumika kisi. Hiyo shida ndoo sana. Au kifika hapo hiyo ni kuonyesha venye unaweza kutoa ki sijuka juu na chunga kuzivuja tuweke hapo ilikuwa fast step sasa tutumia gani hapo. Sasa hebu tutoe hii. Hii kataa kutoka kuja utoe ingine. Hii ni first step kuja hii ya pili. Kutoe hiyo ni ya pili. Drop your system. Do you hizi hii raba iko hapa kiweza kumalizika ama zigie vumbi yani unasikia zingine hizi ki kifini hizi ki zingine nshi vumbi ndio inatumika huko ndani kuleta hii shida. Hapo kiangalizi
Unakuja hapo upate hii vumbi imeingia huku vumbi. Na zingine unakuja unapata eti zinaharibu hizi ki. Hii raba yenyewe kutumika hapa. Unakuja inaingia vumbi. Karibu keyboard yote na skii imezimika. Sasa tugeuze hii yani hii uwe yupo baadaye ili tuwe kuzitengeneza vizuri. Kucha hapa una nini hizi? Hiyo ni vumbi yani tunatoa hapo. Malizia hizo, sasa kuja wigia hapa, kwa hizi. Sisi hata ito sinakuanga muhimu sasa. Weke hivyo sasa. Kuja na testa, chukua hii. Jaweka hapo. Gine, kaa kuna kitu wauna, raba, naweza hata ukawa na hizi ziku hapa. Hata tiyo kitoe. So kimalizi hivo. Nasa hata kufunga piano yako. Weka vizuri. Hii na kuanga moja. Malizio. Weka hii na hapa. Weke hivi. Hiyo imeigia. Mbuche huku kita kurudisha hizi. Hei, kuna kitu tulizao hapa. Weka kitu ya system. Funge. Hili nakuanga. Nakunini vitu ya. Kisho umeweka vizuri. Hili zite kaleta shida badai. Sasa hapo. Zivudu zigine. Izi. Nisa kufungia. Vumbi ziweze kuingia kuingia nyingi. Kiangalia hapo. Iyo ni ile kitu. Kulikuwa tunaweza hapo kuipanguza. Na yosha yote. Yani. Iyo raba. Nisa turudishi hizi kizi kwa hapa. Mati ya kukuni na kuanga hivi. Kutu hizi. Kukuzi zigine hivi. Kati moja. Kwa hivyo chukue hizi. Weka hapo. Na hizi zingine. Weka hapo. Sasa hiyo inakuanga piano juu hivi. Hivyo. Kucha tumia hii supana. Na kutumia kufungua hizi nazo zinakuanga huku. Screwdriver. Naweza chukua kwa position kama moja huku nakaweka hivi. Ndiye hivi. Hana hata shida. Naweka hivi, hivi tu. Nakaweka hivi. Nakikizo zinaendanisha, hakuna mambo ya lines.
tuweke hivi. Kanisha hapa sasa. Hiyo ndio kurudisha. Hizo ni. Sasa unaweza hata tumia kufunga hizi nut. Sifunga ili ziwe sivyo nini, zimeshika huku vizuri. Ndengezi ile tepo. Unafunika hizi hivi, unafinya, unasikia zimeingia. Hata tulikuwa tunaweza kuweka hii. Na inakuanga moja, usisahau. Tuweza kuangalizi. Level zote ziko pamoja, hakuna ile iko nje ama ndani. Sasa tunaweza kufunga ikiwa hivi, funga baadaye sasa. Huku unachunga hizi waya, usifurute hizi zikatike. Funga piano yako hivi vizuri, pole pole, hakuna shida. Funga piano yako. System. Kumbuka kuchukua hizi ziko hapa. Na uwe mwangalivu, ziweke iwe rotate upande huu. Weka namna hiyo. Ziweka hivi. Utafanya hivyo. Ni wakuja upande una ingine. Funga hizi hata hizi ziko hapa vizuri. Hey, ukiangalia hapo sasa piano yako imerudi tu vile ilikuwa yani. Tu naangalia hivyo. Kuja sasa I test. Kama watu hapo usikize sasa kama taweza kuongea zile hazikuwa zinaongea kutoka hapo. Angalia keyboard hizi key kutoka hapo. Hiyo piano hiyo inatumika kuongea kutoka yani hapo. Ulikuwa na walikuwa wanatumia hizi kutoka hapo mpaka hapa. Lakini hizi ziliweza kuingia ile kumbuka ile raba nilikuonyesha. Kuna vubi yani iliweza kuingia hapo. Hiyo process tunaweza kuingia nayo hapo na uitengeneze na keyboard yako na piano yako uweze kutumia. Otherwise jine kwa na siku jema. Tembelea nitakuonyesha hapo. Angalia hapo chini, nifuatie vizuri, taweza kukuja paka kwenu pale utapoko, niite popote pale, taweza kuattend. Uwe hivyo tuko. Subscribe to add more videos.